Okay, everybody, we're proceeding about our topic, assignment model. So kipindi kilichopita tulicheck minimization inavyokuwa. So let's check about maximization assignment model. Mfano nitawasomeeni kuandika, mtausikiliza, then angalia solution inakuwaje. Example anasema, the British Navy wishes to assign 4 ships to patrol 4 sections of the North Sea. The British Navy wishes to assign 4 ships to patrol 4 sectors of the North Sea. In some area, ships are to be on the outlook for illegal fishing boats, and in other sector to watch for enemy submarines. So the commander rates each ship in terms of its profitable, efficient in each sector. These relative efficiencies are illustrated in table. Table ambayo tunaiona hiyo hapo imebi illustrated hapo. The basis of the routine shown, the commander wants to determine the patrol assignment producing the greatest overall efficiency. As we see table over there, so maximization, sasa tunatafanyaje katika maximization? Tunachokifanya, step ya kwanza, una select the largest number katika cell tulizonazo. Tuna cell hizi hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So tunaangalia namba kubwa katika hii cell. Tukiona namba kubwa hapa ni 100, tunai select hii 100. Baada ya hapo tutaitumia kuzitolea namba zote zilizobaki. For example, tutachukua 100 tutatoa 20. 100 tutoa 20. Tutapata ngapi? 100 tutoa 20 itakuwa ni 80. 100 tutoa 60 itakuwa ni 40. 100 tutoa 50 itakuwa ni 50. 100 tutoa 55 itakuwa ni 45. Na uje leo ya pili. 100 tutoa 60 itakuwa ni 40. Hapo then itakuwa ni 70. Hapo itakuwa tena ni 20. Hapo itakuwa ni 25. Baada hapo itakuwa tena ni 20. Itakuwa ni 0 kwa sababu 100 tu 100. Itakuwa ni 10. Itakuwa ni 20. Hapo itakuwa ni 35. Itakuwa ni 20. Itakuwa ni 25. Itakuwa ni 30. Hiyo step ya kwanza tunaifanya hivyo. Baada ya hapo tunaendelea procedure hizo. Baada ku select the largest number, then you deduct to the remaining number. Baada hapo tunaendelea na procedure zote kama tulivyozitumia katika minimization process. Kwa hiyo hapo step ya kwanza itakuwa ni nini? Ku draw the opportunity cost table, ambayo ni hapa tayari nishaichola. Then tunafanya raw reduction. Step ya kwanza tunaifanya raw reduction. Raw reduction ama tuna reduce this one, hizi raw zote, ili tupate new table. Kwa tukifanya raw reduction, tuna select katika kila raw namba ndogo, then tunakuwa tunatolea katika hapa. So raw reduction tunafanya, kwa hiyo namba ndogo hapa tunaona ni ngapi? Namba ndogo hapa tunaona ni 40. So tunaanza ku deduct 40. Kwa hiyo itakuwa ni 80 minus 40 itakuwa ni 40. Hapa itakuwa ni 0, hapa itakuwa ni 10, hapa itakuwa ni 5. Then tupiga row ya pili, namba ndogo ni 20. So itakuwa hapa ni 20, hapa ni 50, hapa itakuwa ni 0, hapa ni 5. Then tukija hapa row ya tatu, namba ndogo ni 0, it means kwamba itakuwa ni 20, 0, 10, 20. Tukija row hii hapa, namba ndogo ni 20, hapa itakuwa ni 15, itakuwa yeah, 15, 5, no, not 5, 0, 5 over there, then 10. So, after row reduction, tunakwenda kuangalia sasa column reduction kutoka hapa. Kwa hiyo tutaselect sasa kwenye column namba ndogo, then tuna kwa hiyo tukiangalia hapa namba ndogo ni 15 katika column A, namba ndogo ni 15. Kwa hiyo tukitoa hapa tutapata ni
ishirini na tano tupata tano, tano hapa itakuwa ni zero. Hapa namba ndio ni zero, maana itakuwa ni zero 50 zero zero. Hapa tukiangalia namba ndogo ni 5, kwa hiyo hapa itakuwa ni 5 zero 5 zero. Tukiangalia namba ndogo hapa ni 5, itakuwa ni zero zero 15 5. Hiyo inakuwa ni nini? Inakuwa ni row, I mean ni column reduction. Baada ya hapo tuna test sasa. Je, have we reached the an optimal solution? Tunaanza kutesti column by column. Tunaanza sana column ambayo sorry, there namba ndogo ilikuwa ni 0, so I'm wrong. I select 5 as a listing number, then I say I get that 0 is most least compared to 5, so namba ndogo ni 0, so it remain the column as it is. So let's proceed. Question ilikuwa ni hapo. Baada ya hapo tunaangalia sasa, je, tumefika an optimal solution kwa kuangalia sasa. Kwanza cancel it column and row, hizo ambazo zina zero nyingi. Tukiangalia column hii ya kwanza ina zero moja mbili, kwa hiyo tunaifanya nini? Naikata. Tukija kuangalia column nyingine, so tukija kuangalia column nyingine namba zero nyingi ni hapa, si ndio? Maana yeye tufanye tabi canceled hapo. Baada ya hapo hakuna nyingine. Kwa hiyo tunakuja kwenye nini? Tunakuja kwenye row. Angalia row hii hapa na 01 tunaikata. Pia column ndogo ni hapa. E 0 0 0 kwa tunaona, kwa hiyo mbaki 01 yenyewe tunafanya nini? Naikata hiyo. Kwa hiyo tumepata kitu kama hicho hapo. So tunaanza kwa sababu ya reach an optimal solution. Mistari tuliochora inaendana, iko sawa sana column and the row. Kwa hiyo na tumechora mstari wa kwanza 1 2 3, right? Umekuwa ni 4. Kwa hiyo tunaona kabisa idadi ya row and column ziko sawa sana mistari ile kwa tumechora. Kwa hiyo tumefika an optimal solution. So we draw conclusion. So after reaching an optimal solution, tumeona pale kwamba tumefika optimal solution, sana chora table mpya ambayo ina element zile zile ambazo tumezifikia optimal solution. So kwanza sasa naanza kufanya assigned, sawa? Naangalia, naanza na naweza nikaanza na column hapa au hapa, whatever nitakapoanza. Kwa naanza na 0 hapa chini. Na select, naanza na column ya kwanza. Kuangalia je, kuna 0 nimeipata hapa, kwa hiyo naanza kuassign hapa. Kwa hiyo nikasign hapa, ina maana nita cancel row hii, nita cancel na row hii. Nakuja column hii. Sawa. Nikija column hii, mimi nimebakia iko hivi. Kwa hiyo nikija column na assign hapa ambayo itakuwa ni 1. Ina maana nita cancel hii, nita cancel hii. Then nasogea katika column ya tatu na ni hapa, nita eliminate column and corresponding row. Baada hapo nita remain hapa, kwa pia nita eliminate this column and nita eliminate this row. Kwa naona kwamba itabia assigned hivi. So ship namba moja itabia assigned katika sekta D. Ship namba mbili ita assigned katika sekta C. Ship namba tatu ita assigned katika sekta B. Na ship namba nne ita assigned katika sekta A. Ambayo inatupa vipi? Tukirudi katika original solution kwamba 1D kwa 1D ilikuwa ni ngapi? 55. 2C ilikuwa ni 80, hii ilikuwa ni 100, hii ilikuwa ni 65. So okay, add this you get what? Itakuwa ni total nini? Total efficiency. Hapo utakuwa umemaximize nini?
maximize na kumerichi and end. Don't forget to subscribe. Thank you for watching. Comment.